ambayo asante jam... sana kwa majina naitwa Mbali. Mimi ningependa kuanzia na hii mambo ya 3%. Hii bili yenye Ruto anataka watu wakati kwa parliament. Wakati Ruto alikuwa na anaambia watu manifesto yake. Ruto hakuambia hakuambia watu ama kuambia Wakenya eti wakati atakuwa president wa Kenya atakuwa na wakata msara yao. Atakuwa nakata 3% yao. Sai Ruto sasa amegeuka. Amegeukia Wakenya. Hata wale walimpigia kura na hata wale wakumpigia kura. Sai Ruto anataka kujali Mkenya yote. Sai anakata 3% na hiyo ndio mission yake. Mission ya Ruto ni kuwa Wakenya. Mission ya Ruto ataki Wakenya. Na kama Ruto hutaki Wakenya, eka sumu kwa maji. Wakenya wakunywe. Kwa sababu Wakenya wanatumia maji sana sana. Wakenya wanakunywa maji. Kama hutaki kuona Wakenya, wauwe wote. Kwa sababu sasa hii wakati sasa saa hii hata chumbi imepanda bei, kiberiti, roiko. Tunaenda ituko inji gani jamani? Mimi ningependa kuambia Wakenya hivi. Sasa ni wakati ufocus kwa mbunge mwenye ulimpigia kura. Sasa ni wakati utajua mbunge mwenye ulimpigia kura na kupenda makupenda. Kwa sababu gani nasema hivi? Mbunge wangu wa hapa Embakasisi, Honorable Babu Wino, tunamuitanga wise man. Wise man, yeye ndio alikuwa mbunge wa kwanza kusema no. Na kama kitu inaweza mfanyikia sahi, tutajua ni Ruto ndiye amemuua. Kwa sababu ni mbunge mwenye anakuanga na msimamo. Ni mbunge anapenda Wakenya. Ni mbunge anajali Wakenya. Yeye ndiye anajua Mkenya anakosa school fee. Yeye ndiye anajua Mkenya mwenye afanyi kazi, mapita anapitianga. Sahi ni sangapi teni? Ni sahi ni sangapi? Tuko hapa kwa hii ground. Hakuna kazi. Hatuna kazi. Wavijana wamekaa hapa, hakuna kazi. Ruto amechukua kazi yote. Sasa Ruto anataka kutua. Kwa hiyo mimi ningependa kusema hivi. Wakenya, siku yenye hiyo bili itapitishwa, tuwe tuko Continental House. Tuwe tuko hapo parliament. Wakukufa wakufe. Kama Ruto anataka kuwa watu sasa, tuko ready kukufa. Kwa sababu sasa hii ni ujinga. Hii ni ujinga yenye Ruto anatuletea na Gashagwa. Na kwanza ningependa kuomba Mungu aliye juu. Mtu ameleta hizi shida zote ni Chebukati. Na nasikia Chebukati ni mgonjwa sahi. Mimi nataka Chebukati akufe. Nimekuwa nikisema hii kitu kila siku. Chebukati has betrayed Kenyans. You have betrayed Kenyans. Sahi Mkenya, hata mtoto mwenye amezaliwa sahi. Mwenye ajui Ruto, mwenye ajui Gashagwa, mwenye ajui Raila Molo Dinga, mwenye ajui Martha Karua, anakufa njaa kwa sababu ya Chebukati. Mtoto ako innocent 3%, nini 3 years old, anakufa njaa kwa sababu ya Ruto, kwa sababu ya Chebukati, kwa sababu ya Gashagwa. Hii maisha sasa penye imefikia sasa ni mwisho. Ni wewe na mimi. Ni wewe kungangania maisha yako. Kama ni mabibi Ruto ulikuwa nataka tukose mabibi sisi kama mavijana, washa toroka wameenda kwao. Sasa ni sisi, ni nini unataka kwetu? Ha? Kama tumeoa, unaleta njao. Wanawake wanakimbia. Sai wanawake pia, mabwana zao wamewakimbia. Wanapita hapa na watoto wakifunga kwenye nini? Kwa ma nini? Hapa inaitu waji? Kwa mgongo. Sasa mimi ningependa kwa... Na uwe Shabina Chege, wacha kutuletea upusi. Wakati Raila alitoka na wakati Raila alianza campaign, wakati Raila alianza political, au kukua hata umezaliwa, na Raila amekushika mkono hadi kiwango hiki. Sasa hii wewe ndio mtu wa kwanza siku ya maandamano wewe ndio ulikuwa unapinganga Raila Molo Odinga. Eti Raila Molo Odinga should stop maandamano. Na ujui chenye huo mzee anapitia kufanya maandamano. Na ujui kwa nini huo mzee anafanya maandamano. Huo mzee anafanya maandamano kwa ajili yetu. Kwa ajili ya watu wanasoma, kwa ajili ya masikini. Raila alibiwa 100% point 1. Raila alibiwa kura. Raila alishinda William Samoei Ruto na umbali sana. Mimi niliamuka asubuhi nikijua Raila Molo Odinga this time round anaenda kukua rais. Lakini kiparangoto fulani anakuja hapa naibia Raila Molo Odinga, which is Chebukati. Chebukati from now unafaa kukufa. Na mbunge wangu wa game, Elisha Dhiambo, Akuba, wakati ulikuanga unatuongelesha huko game, ulikuwa unatuambia unakuja Nairobi kumake sure Raila Molo Odinga amekuwa rais. Sai wewe ndio mtu wa kwanza
kupinga Raila Molo Dinga. Na hata siku ulienda State House, ulisema eti unaenda kutafuta development. Upeleke Siaya. Siaya. Saga mpeni unapatanga kura mingi. Hakuna chenye umefanya. Hakuna hata mavijana umepatia kazi. Ati unatuambia tumetengeneza, ati umeleta mastima light. Zile ni government nini, zile ni government nini, projects. Sasa usidudanganya, danganya tu watu wane wajasoma. Lithics mind ratutaki. Mimi hata nilijaribu kumpigia simu, nilijaribu kumtext. Nikamwambia hiyo ujinga yenye unatuletea, utatuletea tena. Ananiambia eti mimi hata kama tutamrudisha, eti yeye anakula pension. Unakula pension lakini hiyo pension na utamaliza kukula, utakufa. Kwa sababu ni machozi ya Wakenya. Aujui venye Wakenya sisi wenye tuko hapa Jakaranda tunaumia. Aujui kwa saa hii venye naongea nililala njama sikulala njama. Watu wanakosa rent kwa sababu makazi haiko. Mjengo ukienda kuomba ile building inajengwa hapa saa hii. Unasikia what data? Na. Kama wewe si mkamba uwezi pewa kazi huko. Saa hii tumechoka na hii maisha. Nikimalizia. Ningependa saa hii ndio hawa. Mavijana wanafanya kazi hapa. Na hii sio kazi yenye William Ruto aliambia mavijana atawapatia. William Ruto aliambia kwa mavijana atawapatia kazi mzuri. Hii ndio kazi yenye vijana wanafanya. Wana benya nasukuma atukuma. Wana benya nasukuma mkokoteni. Mkokoteni nasukumwa na nyuma kama William Ruto. Eh? Mavijana wanaumia, wamechoka. Sasa watafanya kazi gani? Kwa sababu hii ni kitu imeletwa na William Samoei Ruto. Watu wanaumia. Ati unaletea watu pikipiki ya stima. Kabla uletee watu unga, kabla uletee watu sukari. Pikipiki ya unga itasaidia mtu na nini? Sukari sasa inakaa gold. Kupimisha sukari na simiti ni ngumu. Bei ya sukari na bei ya simiti. Na sukari hauwezi tofautisha, Haifiki kwa chai. Na sasa pia ukipika chai uweke sukari. Hakuna ladha, sukari pia umechukua ladha ya sukari ukatenga. Kwa hiyo tumechoka na wewe William Samoei Ruto. William Samoei Ruto sasa ukiweza kukuja kwa hii kiwanja ya haki ya Mungu. Omeri doga. William Ruto joga. Nene marat. Ina neno marat. Mimi nikimalizia ningependa kuambia Wakenya tukue pamoja, tu support Raila Amolo Odinga, tujue chenye tunafanya na wabunge wenye wanapitisha wana support hiyo nini? Hiyo bill, hiyo financial bill. Tafadhali. Ukiona kama Jalanga anaenda kuweka yes, mpige ngumi. Ukiona kama sijui nini Anthony Oluoch anaenda kuweka, mpige teke. Kwa sababu hao ndio watu wanataka kutuua hii Kenya. Hii Kenya sio yao. Hii Kenya ni yetu. Na Wakenya nataka kuambia hakuna mtu alichagua William Samoei Ruto. Huyu ni mwizi. Huyu jamaa aliiba. Huyu jamaa alibiwa na Chebukati. Ujamali jielect, sisi hatuku elect William Samoei Ruto. Watu wakonja, watu wanaumia. Ha? Mi binafsi sahi ni kumiaka ngapi samani, jamani. Nafa kukosa kazi ya kufanya. Sahi naenda, hii serikali ya William Ruto unazaeka kama iyazi yako ya kuzaeka ijafika. Shuali, William Ruto unatumiza. Kwa hiyo sisi ukombozi wetu ni Raila Molo Dinga na chenye atasema ni final. Na babu wino sisi tunakupenda sana mbaka sisi. Kwa sababu wewe ndio mbunge umesimama na Raila Amolo Odinga and you are not betrayer, you will never betrayer, cause kwa sababu Raila nani babu wewe amejua penye Raila Amolo Odinga amemtoa na atamfikisha. Uchukue hiyo, chukua tu hiyo example ya Raila Amolo Odinga na utafika mbali. Utakuwa rais wa hii nchi, sio mabetrayer kama Elisha Kuba, sio mabetrayer kama Jalango, Anthony Oluoch, Millicent sijui what. Ningependa kumalizia nikisema asante. Kwa majina naitwa Henry Mbadi. Napenda sana Raila Amolo Odinga na Babu Owino. Nawaombea, najua Kenya itakuwa poa bila William Samoei Ruto. Aende Uganda, akae huko. Tumechoka na wewe. Hata Uganda ukienda, hauwezi kuwa rais wa Uganda. Kwa sababu hiyo inamaanisha kura ya Kenya uliiba. Huyu jamaa kienda hata hapa Tanzania, hauwezi kuwa rais hapa Tanzania. Sasa hapa Kenya ulikuwa rais aje? Asanteni.